katika khairi ambayo tutakana tufanya ni kutoa zakatul fitr. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam ametufaradhishia tutoe zakatul fitr. Asema Ibn Umar radhiyallahu anhu, farada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakatul fitr min Ramadan. Kama vile ilivyokuwa fardhu uswali, ni fardhu pia utoe zakatul fitr. Lakini hii zakatul fitr kwa nini tunatoa? Asema Ibn Abbas radhiyallahu anhu, فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر من رمضان طهارة للسائم من اللغو والرفث وطعمة للمساكين. زكاة الفطر unaitoa imekuja kusafisha zile makosa makosa uliokuwa nayo katika Ramadhan, yale uliyosema, maneno uliyokuteleza, inakuja ili Ramadhani yako isiharibike. Yale mambo madogo yanayoharibika, hii zakatul fitr inakuja kupanguza na kusafisha. Kadhalika tu'matun lilmasakin, ili siku ya Eid hakuna maskini mslamu atakosa chakula siku ya Eid. Ndio maana zakatul fitr ikaletwa. Zakatul fitr inatolewa kiwango gani kumalizia? Zakatul fitr inatolewa sa'a min tamra au sa'a min sha'ir. Inatolewa sa'a, sa'a. Sa'a ni mud mara nne. Mud ni kibaba kwa lugha ya Kiswahili. Na hii mud times 4 ndo inakuwa saa. Na leo nimewaletea muone. Kwa neema mimbab wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Niliposoma Madina miaka 10 iliyopita, mwalimu wangu alinipatia mud. Ndio hii. Wajua watu wanakhtalifiana, toa kilo mbili nusu na nusu, toa kilo tatu. Sasa ili kutoa hii khilaf, hii ndo mud, hujulikana kama kibaba. Four of this ni saa. Nne kama hii ndo saa. Sasa four times four of this ndio inakuwa zakatul fitr. Na hii shekhe wangu amepata kutoka shekhe wake, akapima kama watu wajua kali wakatengeneza, kwa juu mdomo ni mdogo na kwa chini mkubwa, na inabeba 850 grams ya maji. Hii hujulikana kama mudda nabawi. Na alipata kutoka shekhe wake akapima kutoka shekhe wake mpaka Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhu. Walillahi alhamdu, niko naye na sipati mtu. Kuna kampuni moja iko Pakistan ambayo inatengeneza surgical kits, hizi vitu vya kufanya watu operation. Na katika khairi yao wanafanya ni kwamba wametengeneza mud hii. Katika khairi ambayo inahusia mslamu yote aliyekuwa hapa, afanye oda agawanye katika msikiti, na pia hii uweke nyumbani kwako ama uweke katika biashara yako. Kama una mahoteli na unakuwa ni mwenye kupikia watu chakula catering, iko na baraka yake. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, Allahumma barik lana fi muddina wa sa'ina. E Mola, tubarikie hii mud yetu. Masahaba ridwanullahi alayhim walikuwa wakipima chakula wakitumia hii wakipima. Na wewe kama una biashara za chakula na restaurant, pima na hii na utaona baraka ya hii kitu. Yule mpishi akiteka, mwambie tumia mudda nabawi. Allah ar-Rasul ameombea baraka mudda nabawi. So nne kama hii ndio inakuwa zakatul fitr. Ndachukua mfano. Tatumia yangu shika. Kwa mtu yote ambaye anataka contact ya Pakistani company itafanya, leta mchele. Jaza papa juu. Potea. Yataka niwe kavu. Sasa nitaonesha zakatul fitr zama za Mtume walikuwa kipima vipi. So inapenda mpaka iwe na curve hivi, si flat, iwe curve. Kwa hivyo bismillah, ya kwanza. Ya pili. Mbili hiyo. Ya tatu,
bakia moja. Bas. Ya nne, hii ndo zakatul fitri ya mtu mmoja. Hasa kama mko watu 10 ni times 10. Sasa kama kuna mtu anaduka baadaye akatupimie. Utapima, Saida atapima. Asante. Kwa hivyo wapenda waumini, nimependelea leo niwafundishe sunna ile kwa sahihi. Kila siku kuna khilaf kilo 2, kilo 3, kilo 2 na robo, kilo 2 na nusu, lakini tukifata hii muda nabawi itatusaidia. Na la ya late tupate wafanyi biashara waweze kuimport. Hatutaki bure, tutanunua kwao inshallah. Ni katika khairi ambayo tupate. Na kama kuna mtu angependa aoda, agawanye katika msikiti, aweke nyumbani kwake, aweke biashara ni mwake, itakuwa ni katika khairi. Tumehuisha sunna ya nani? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tumomba Allah tutakabali amali zetu inshallah.